katika sunna ya mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam dalili juu ya maneno haya ma akhrajahu al-imam al-bukhari wa muslim min hadithi abi huraira radiyallahu anhu qala rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala allah ta'ala dalil min as-sunna kwamba muislamu mwanadamu anapotoa na mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala humpa na humfungulia riziki yake ma akhrajahu al-bukhari wa muslim min hadithi abi huraira an abi huraira kutoka kwa mtume alayhi salatu wasalam mtume amesema qala allah ta'ala mwenyezi Mungu amesema madha yusamma hadha al-hadith hadith qudusi mwenyezi Mungu anasema yabna adam ewe mwanadam mwenyezi Mungu anakuambia maneno haya sikiliza amri na sikiliza maneno yanayotoka kwa mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala direct inapitia kwa mtume Muhammad alayhi salatu wasalam yabna adam ewe mwanadam amfiq toa umfiq alayk mimi nitakupa amfiq toa umfiq alayk na mimi nitakupa waad ya Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala wala yukhlifu Allah al-mi'ad na Mwenyezi Mungu ahadi yake kamwe haianguki kwa hivyo Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla anakuambia toa na huku anakupa ahadi kwamba ukitoa na mimi nitakupa هذا هو الثابت عن النبي صلى الله عليه وسلم في حديث كما في حديث ابي هريره فهو المسلم ان تكيوا ان يكون ketika hali ya kutoa na ketika hali ya kusaidia awe na yaqeen na awe na iman kwamba mimi natoa lakin Allah yukhlif ma unfiq yukhlif inna Allah yukhlifu au fa huwa yukhlifu Mwenyezi Mungu anakupa badala yake. Na katika hii hadith kudusi, Mwenyezi Mungu anakuambia ibara kwa ibara, anfiq ya ibn Adam unfiq alayk. Wewe toa. Wala usiogope. La takhaf al-faqr wala takhaf al-qilla. Ha? Unfiq alayk, mimi nitakupa. Na mimi nitakufungulia riziki yako. Na hii kutoa ayuha al-ikhwa ambayo inakuwa ni sababu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kukufungulia riziki yako. يقع هذا الانفاق وهذا الاحسان على صور ينكوجا ketika sura mbalimbali na aina au namna mbalimbali min hadhihi suwar ketika hizi namna za kutoa suratan kuna sura mbili ambazo katika zile sura nyingi ambazo tutazitaja tunataja sura mbili as-sura al-ula al-ihsan wal-infaq ala ad-du'afa ni kutoa na kuwafanyia ihsani wale walio madhaifu hii ni moja katika sura ya kutoa kwa hivyo moja katika njia za kutoa ambazo ni sababu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kukufungulia wewe mwanadamu muislamu riziki yako ni kutoa kuwasaidia dhuafa man huma dhuafa ad-dalil ala dhalik kwanza ma akhrajahu al-imam abu daud fi sunanihi والترمذي من حديث ابي الدرداء قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم اسكليز حديثه يا ابو الدرداء امام هو صحابه ابو الدرداء انا يبوكي حديثه كم تومه محمد صلى الله عليه وسلم في سنن ابي داود والترمذي باسناد صحيح تومه عليه الصلاه والسلام انا سب ابغوني ضعفاءكم فانما ترزقون وتنصرون بضعفائكم ابغوني ضعفاءكم فانما ketika riwayah فهل فانما ترزقون وتنصرون بضعفائكم في روايه اخرى فهل تنصرون وترزقون الا بضعفائكم ابغوني ضعفاءكم ما معنى قال شراح الحديث اي اطلبوا رضايا بالاحسان الى ضعفائكم هي اللي هو معنى يتمك للمطوم عليه الصلاه والسلام ابغوني ضعفائكم معنى yake اطلبوا رضايا بالاحسان الى ضعفائكم تفتني راضي زانغو
Mwenyezi Mungu anasema tafuteni radhi zangu kwa kupitia kwa kitu gani? Bil ihsan, kwa kufanya ihsan ila dhuafaikum, kwa wale walio madhaifu kwenu. Tafuteni radhi zangu kwa kuwafanyia ihsan wale walio madhaifu kwenu. Fa inna ma turzakun, kwani enyi waislamu, enyi wanadamu, munaruzukiwa na munanusuriwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala bidhuafaikum, kwa kupitia kwa hawa walio madhaifu kwenu. Man hum dhuafa? Adhuafa, wale watu wote katika jamii ambao hawana uwezo wanaitwa dhuafa. Al-fuqara wal-masakin wal-aitam wal-aramil wal-marza, wote hawa ni dhuafa. Kwa hivyo Muislamu anapowafanyia ihsan hawa dhuafa, ni sababu ya kupatikaniwa mambo mawili. Waislamu kuwafanyia ihsan hawa dhuafa katika jamii ya Kiislamu ni sababu ya kupatikaniwa mambo mawili. Awalan, na haya ndio maneno ambayo tunazungumzia hapa, huwa sababun min asbabir rizq. Mwenyezi Mungu anasema fa inna ma turzaqun, Mtume عليه الصلاة والسلام anasema fa inna ma turzaqun, na kwa hakika ni Mwenyezi Mungu, sababu ni hadith qudsi anayezungumza ni Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla anasema abghuni. Mwenyezi Mungu anasema abghuni dhuafaakum, utlubu ridhaya bil ihsani ila dhuafaikum. Kwa hivyo riziki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala inapatikaniwa kwa sababu au kwa kupitia kwa kuwafanyia ihsan wale walio dhuafa, na hiyo ni natija ya kwanza. Anatija thania, watunsarun, na munanusuriwa ala madha? Ala a'daikum, munanusuriwa na maadui zenu, adu ambaye ni dhahir na adu ambaye ni batin, kama fi tuhfatil ahwadhi sharh sunan at-Tirmidhi anasema al-adu wadh-dhahir wal-batin, Mwenyezi Mungu anawasaidia. Kwa hivyo riziki ya Mwenyezi Mungu inakuja hisian wa ma'nawiyan fi tuhfatil al-ahwadhi anasema hisian, riziki inakuja hisian, hasa riziki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala inakuja hasa na ma'nawiyan, na kwa maana Mwenyezi Mungu anawateremshia riziki. Na nusra ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala inakuja kwa Waislamu juu ya al-adu wadh-dhahir wal-adu wal-batin, adu anayeonekana na adu asiyeonekana, wa huwa iblis wa shaytan. Namnusuriwa na hawa aada kwa sababu ya kuwafanyia ihsan wale walio dhuafa. Kwa hivyo Muislamu siasikia maneno haya matukufu ya Mtume alayhi salatu wasalam, na maneno makubwa na maneno mazuri, halafu aje aiangalie hali yake, au Waislamu waje waangalie hali zao. Wakaangalia Waislamu hali zao, wanaona wanaishi katika hali ya dhiki. Leo kila Muislamu analalamika, wengi katika Waislamu, hata wale walio na nafasi vile vile walalamika, maisha magumu, mambo mabaya, senti hazitoshi, mapeni hayatoshi, mambo kia kile ukiyapeleka namna hii hayendi. Limadha ya ikhwan? والامر الثاني لا ننصر على الاعداء. ukiangalia nusra على الاعداء huyo ni nusra ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, sawa kan aduwan dhahiran au aduwan batinan. ومن اسباب ذلك ni kwa sababu waislamu wamewacha kuwafanyia ihsan dhuafa fi almujtama, ambao wao ndio chanzo na sababu ya Muislamu kuwa na ya Mwenyezi Mungu Azza wa Jall kuwateremshia Waislamu amran au amrain, ar-rizq wan-nasr. Fa idha kunna natlub ar-rizq min Allah Azza wa Jall fa min asbab dhalik al-ihsan ila ad-du'afa, in kunna natlub an-nasr min Allah Azza wa Jall fa min asbab an-nasr al-ihsan ila ad-du'afa. Kuna tafuta rizq, Waislamu wanataka riziki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu asahilishe mambo yao, Mwenyezi Mungu awaondolee tabu na shida walizonazo za uchumi na mambo ya riziki na mambo ya mapato. Ahsinu ila dhuafaikum, na ikiwa mnataka nusra ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ije,
na ushindi wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ushuke katika ardhi hii. Ulizeni na kila waislamu wajiulize nafsi zao, je, hal ahsanna ila dhu'afaina? Tushawafanyia wema, tushawafanyia ihsan wale walio madhaifu kwetu katika waislamu sisi? Leo kam min al-aramil ambao wametupika hujulikani, wanawake ambao waume zao wamefariki, hakuna hata muislamu pengine hata mmoja anayeuliza hali yake. Mume wake amefariki, intaha, period, mambo yashakwisha. Ana watoto, ana kadha, ana kadha, ana kadha, dhuafa. Al-marḍa fi al-mujtama' al-islami wamejaa, waislamu hawashughuliki nao. Al-masakin wal-fuqara wa kadha wa kadha wa kadha, hawa wote ni dhuafa katika mujtama' al-islami, na hii ni sababu ya waislamu kuwafanyia ihsan. Huenda muislamu akisikia maneno haya akauliza, mimi sina mali na pato langu ni dogo, riziki yangu ni kidogo, hawa dhuafa mimi nitawasaidia vipi? La, adhuafa ya ikhwan hawasaidiwi si lazima kwa mali. Ihsan ila dhuafa yakhtalifu bi ikhtilafi naw'i dhaif, kumfanyia ihsan wale hawa dhuafa inakhtalifiana kulingana na hali ya wale dhuafa. Fataratan yakunu al-ihsan bil-ata wal-infaq min al-mal, wakati mwingine inakuwa ihsan ni kwa njia ya kutoa mali na kwa njia ya kusaidia kifedha. Hiyo inakuwa kwa nani? Khasatan lil-fuqara wal-masakin, kama ni mafuqara na kama ni maskini. Kwa hivyo hapo ihsan inakuwa bimadha? Bil-infaq wal-ataya, ni kutoa mali. Taratan yakunu al-ihsan si kwa mali, bitafaqud al-ahwal, tafaqud al-ahwal wal-muwasa, kuangalia hali za watu na kujulia hali za watu na kusimamia hali za watu, kama vile aramil, kama vile aitam, kusimamia peke yake hali za watu kama hawa, au wale, hata wale maradhi kuwasimamia na kuangalia. Hivi leo muislamu kwenda kumzuru mariyo, muslim mariyo, yahitaji ila mali? La, huhitaji mali kwenda kumzuru muislam, huhitaji kabisa. Si lazima uwe umbeba pesa, umbeba mali uili uende kufanya ziara li akhika almuslim almariyo. La, ziaratul muslim ziaratul muslim, kama umebeba senti pamoja na ziara, fahadha khair fi khair au khair ala khair, lakin la yushtarat almal. فوسي لازم ايها الاخوان. اذا الاحسان يختلف ويتنوع بتنوع هؤلاء الضعفاء. هيا ني مفنديشو متوم محمد صلى الله عليه وسلم يا اخوان ambao yanahusiana na upande wa kutoa infaq, na sura ya kwanza ni min sura al-infaq wal infaq ala dhuafa. Kwa hivyo tuwaweke hawa dhuafa katika fahamu zetu, tuna al-masakin na tuna al-fuqara na tuna al-aramil, wanawake wajane, wajane katika wanawake waliofiliwa na waume zao, na tuna al-aitam, na hawa aitam vile vile wanafanyiwa muwasaa na wanafanyiwa tafaqud al-ahwal. Wa hadha huwa ahsan au anfa'u turuq min turuq riayati al-aitam, njia bora kabisa ya kuangalia aitam katika mujtamaa ni kuangalia kwa njia ya inaya na njia ya muwasaa, kuwaliwaza na njia ya kuwasimamia, alqiyam bi amrihim, inakuwa ni bora zaidi. Hadha kama dhakarahu kathir min alulama. Leo vile ilivyo katika mujtamaat za Kiislamu, pengine huko kwetu labda imeenea zaidi, riayat alaitam inakuwa kwa njia nyingine ambayo ni khairi vile vile. Mayatima leo pengine wanatengenezewa majumba yao ambayo yanaitwa dar alaitam, dar al-yatim au dar al-aitam au dur al-aitam, ikiwa ni nyingi, wanakusanywa mayatima wanawekwa pale pahali pamoja katika nyumba. Lakini kathir min an-nas ikhwanu, kathir min al-ulama yaqulun aula min hadha, bora kuliko njia hii ya kuwachukua mayatima kwenda kuweka pale pamoja, bora kuliko njia hii aula zaidi ni yule yatima akiwa ana mzazi mmoja peke yake. Yatima man faqada aba mathalan, akiwa amekosa babake peke yake, mama yuko, aula li hadha al-yatim, bora kwa huyu yatima ni aangaliwe katika hali anapokuwa na mamake. Hadha huwa al-aula, kwa sababu fawaid zake ni kubwa zaidi.
kwa sababu unapomwangalia yatim anapokuwa anaishi na mamake, miongoni mwa faida zake ni kwamba yule yatim utakuwa unamwangalia pamoja na mamake ambaye ni armala, ni mjane. Umepata fadhila ngapi? Fadhila mbili. Kinyume na vile inavyofanyika, mathalan yatim anaondolewa kwa mamake anawekwa katika darul aitam. Tayeb, kwa hivyo Waislamu wanaangalia yatim, wanachanga pesa kuwasaidia mayatima, wanaangalia wanaangalia. Tayeb, na huyu mwanamke ambaye ni armala mjane, nani anamwangalia? Iko siku umesikia kuna mchango unafanywa kwa wajane? Iko siku umesikia mchango kama huo? Si rahisi kusikia maneno hayo. Kwa hivyo wanasahuliwa katika mshtama, na wapo wengi wengi ambao mumewe amefariki, hakuna aliyemoa baada yake, kabakia hivyo hivyo na maisha yake, na akiangalia pengine ana wazazi, wazazi wenyewe ni wakongwe, wamezeeka, hakuna anayefanya kazi. Kwa hivyo inabidi azunguke huku na huku, pengine akaombe, pengine anaishi katika maisha ya shida na taabu kubwa, na mshtama wa Kiislamu umemsahau. Umesahau kwamba kuna wanadamu waislamu katika mshtama, sampuli hii wanaishi katika mshtama wa Kiislamu. Ndio maana wanasema baadhi ya ulama, ikhwan, aula lil yatim an yuraa wa huwa ma'a ummi, bora kwa yatim badala ya kupelekwa katika dhuri al-aitam, bora aleleke pamoja na mamake, ili na mamake vile vile apate msaada, na yeye vile vile ni katika wale dhuafa. Hadha awalan. Thaniyan, katika faida ya pili kubwa, ni yule mtoto anafungamanishwa na mamake, na mama anasimama katika riayat at-tifl, anasimama katika ulezi wa mtoto, ambaye yule mtoto yule mama ndiye masuul kwake. Wal um ra'iya wa hiya masuula an ra'iyatiha. Lakini mtoto anapochukuliwa kwenda kupelekwa katika darul aitam, masuulia ya mama yashaondoka. Mtoto atakulia huko mpaka miaka mingapi? Mpaka miaka kadhaa, mathalan mpaka abalighe miaka 15 au miaka 18 mathalan. Akirudi, alaka ya mtoto na mamake imekatika, kwa sababu mtoto ameondoka pale kuanzia miaka 4 au 5, akirudi ni miaka 18. Mama hajakuwa na mtoto wake miaka 14. Kwa hivyo ile alaka na ile bir baina ya mtoto na mzazi wake inakuwa ni shida na tabu kupatikaniwa, na mama itakuwa amepoteza wajibu wake na amepoteza masuulia yake juu ya riaya, na hakuna mzazi ambaye atakuwa na riaya kubwa na atakuwa na huruma kubwa na atakuwa na hamu ya kumlea mtoto wake kisawa sawa kwa uzuri zaidi kuliko mamake aliyemzaa. Idhan hadha huwa al-aula ayuha al-ikhwa. Na hii tunataja kama tambii kwamba Waislamu, hii ni fikra, badala ya kwamba kuelekea katika hii njia ya kuwakusanya mayatima katika darul aitam wote waweke pamoja, au la zaidi sasa hivi Waislamu wafikirie njia nyingine ambayo ni bora zaidi ya riayat al-aitam, ambayo ni riayatul yatim fi baiti ummi, katika nyumba ya mamake pale pale alipo. Kwa hivyo Waislamu wanakuja, ushajua nyumba fulani kuna yatim, wewe unakwenda pale unasema huyu yatim mimi namsimamia mambo yake yote, mimi nitamsomesha, mimi nitaangalia chakula chake. Kwa hivyo ukiangalia chakula cha yatim, naangalia chakula cha nani? Vile vile cha mamake ambaye ni armala. Khair ala khair. Sio itakuwa kwamba yatim ameondolewa, angalia yatima peke yake, mamake amesahauliwa. Idhan hadha huwa al-afdal ayuha al-ikhwa. Na pengine fikra hii Waislamu wende wakaifikirie namna gani wanaweza kuileta fikra hii katika mshtama wa Kiislamu, mshtama kama huu tulionao hivi leo. Na inakuwa taklifa yake ni ndogo ndogo, taklifa yake sio kama vile yale zile gharama zilizoko mathalan leo za kujenga jengo kubwa na kutoa mamilioni na mapesa mengi na kwenda katika jengo, kwanza kujenga jengo alafu waletwe wale mayatima wakae pale ndani, adama yahitaji au la min hadha, nyumba mtoto anayo mathalan, au kama nyumba ambayo sio yao, nenda wewe ukawasimamia, mimi talipa kodi, tawasimamisha kama uwezi peke yako kuchukua wenzako wawili au watatu, kila waislamu wawili watatu wasimamie nyumba moja, na mtoto analeleka na mamake na anasimamiwa yeye pamoja na mamake na mambo yao yote. Wa hadha huwa al-afdal wallahu a'lam. As-sura thaniya min sura al-infaq, aina ya pili katika zile njia za infaq. Tumetaja infaq lahu suwar, katika zile suwar na njia za infaq
kataja sura ya kwanza au namna ya kwanza ni infaq ala man ha al-infaq ala dhu'afa. Hii ni sura ya kwanza. An-naw'u thani au sura thania al-infaq ala tullab al-ilm, ni nafaka ya kuwatolea au nafaka inayofanywa juu ya wanafunzi wa elimu wanaosoma elimu, na hususan elimu inayokusudiwa hapa wanaizungumza wanazuoni ni huwa alilmu shar'i, elimu ya sharia ya dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ya alladhi yakhusu umur ad-dunya wa al-akhirah. الدليل على هذا الكلام دليل ما نهايه كما انفاق على طالب العلم مسلم كتوى kumsaidia mwanafunzi anayesoma elimu ya dini ni sababu miongoni mwa sababu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kufungulia riziki yako. Sikia maneno haya yameeleweka. Kutoa, kumsaidia mwanafunzi anayesoma ilmu ya dini ni sababu min asbab madha ha asbab arrizq bi dalil lima akhrajahu al-imam at-tirmidhi fi sunani an Anas ibn Malik رضي الله عنه بإسناد صحيح قال الترمذي إسناد إسناده حسن صحيح katika sunan at-Tirmidhi hadithihi Imam at-Tirmidhi amesema بإسناد حسن صحيح هذا ودرجة الإسناد. أنا سمع أنس بن مالك كان أخوان على عهد النبي صلى الله عليه وسلم kulikuweko na ndugu wawili katika zama za mtume Muhammad صلى الله عليه وسلم احدهما mmoja wao ياتي النبي صلى الله عليه وسلم alikuwa akija kwa mtume صلى الله عليه وسلم kusoma elimu kija katika msikiti wa mtume Madina akisikiliza halaqat za mtume akisoma katika majlis ya mtume alayhi salatu wasalam akisikiza ahadith akisikiza Qur'an akisikiza maneno ya mtume wetu alayhi salatu wasalam. Huyo mmoja wao, wale ndugu wawili. Wal akhar, na yule wa pili anasema Anas, wal akhar na wa pili kana yahtarif, alikuwa akifanya kazi. Idhan hum kam ikhwa akhawan ahaduhuma madha yaf'al yati an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, mwanafunzi anakuja kusoma, mwanafunzi wa mtume alayhi salatu wasalam anakuja kusoma katika jalsa na msikiti akisoma kwa mtume sallallahu alayhi wasallam. Ndugu yake kana yahtarif, natakamana neno hirfa, wal hirfa هي الصنعه او العمل. دوقياكي اللي كان يفanya kazi. طيب انا اسمع انس فشكى المحترف اخاه النبي صلى الله عليه وسلم. فشكى المحترف يلي انا يفanya kazi اكندا اكمشتكي اخاه دوقياكي اكمشتكي وapi النبي. النبي اعرابي yake katika nahwu mansub ala naz' al khafid, yani shaka akhahu ila an nabiy. Sasa ila ilpondoka nabiy ikaingia fatha kawa mansub, yusamma mansub ala naz' al khafid. Yule muhtarif anayefanya kazi akaenda akamshtaki ndugu yake kwa mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kenda akamwambia mtume alayhi salatu wasalam. Sharahu alhadith wanasema inaonekana
walikuwa wanakula pamoja. Mshaelewa mashtaka ni mashtaka aina gani? Eh? Ni mashtaka ya vipi? Ma hiya shakwa? Kwamba afanye kazi. Sasa vipi imekuwa ni mashtaka? Ni kwamba yule anayefanya kazi akenda akamshtaki ndugu yake kwa mtume, ni mimi peke yake ndiye anayefanya kazi na kula twala pamoja. Ni kama ambaye amwambia mtume, mbona huyu yuwala na mimi lakini yeye afanye kazi? Mimi peke yangu ndo naleta riziki. Mimi ndo naenda mbio natafuta riziki. Huyu ankaa yenda tu asoma tu. Haleti kitu nyumbani. Faqala sallallahu alayhi wasallam. Tume alayhi salatu wasalam akamwambia. Mwambia nani? Al-muhtarif. Yule anayefanya kazi alikuja kushtaki. Akamwambia, la'allaka turzaqu bihi. La'allaka turzaqu bihi. La'allaka katika hadithi hii anasema At-Tibi, mmoja katika sharah al-hadith, anasema idha kana min an-nabi sallallahu alayhi wa sallam fa innahu yufidhu al-qat'. Hii la'alla kwa sababu inatoka kutoka kwa mtume alayhi salatu wa salam, sio ila la'alla ya at-taraji ya kutamani, sio la'alla ya kutaraji au kutamani, la, hii la'alla yufidhu al-qat', hakika. Kwa hivyo mtume alayhi salatu wa salam anamwambia la'allaka turzaq bih. Ma maana hatha? Maana anasema moja katika shurah wa hii hadith katika kitabu kinaitwa Mirqat au katika sharh ya Mishkat al-Masabih. Sharh ya kitabu kinaitwa Mishkat al-Masabih, ambaye sharh wake ni al-Allama Ali Mulla Qari. Anasema mtume alayhi salatu wa salam maana yake anamwambia, ay annaka turzaqu bibarakatihi, wewe unaruzukiwa, wewe unaifanya kazi, Mwenyezi Mungu anakuruzuku kwa baraka zake huyu anayesoma, kwa sababu ya hii talabu yake ya ilmu ndio wewe Mwenyezi Mungu anakuruzuku. Walaysa annahu yurzaq bihirfatik, sio ati kwamba yeye anaruzukiwa kwa sababu wewe unafanya kazi. Hii ndio maana mtume alayhi salatu wasalam anamfahamisha huyu aliyekuja kushtaki, anamwambia wewe unaruzukiwa kwa baraka za huyu aliyekuja kusoma, sio kwamba wewe, sio kwamba anaruzukiwa kwa sababu wewe unafanya kazi. Laysa bi annaka ta'mal au laysa bi hirfatik, kwa hivyo fala tamnun alayhi bi sun'atik, usimfanyie mani, usijigambe wala usitaje yale mambo unayoyafanya kwamba unamfanyia khairi na wema. La tamnun alayhi bi sun'atik, usijigambe juu yake kwamba wewe unafanya kazi ndio unakuja kushtaki. La, kaa ukijua kwamba hii riziki unayoipata kwa hii kazi unayoifanya unaipata kwa baraka na kwa sababu ya huyu anayefanya anayesoma. Wazi ikhwan? Kwa hivyo hii ni dalili, wanasema wanazuoni, dalili ya kwamba talabul ilm au al-infaq ala talibil ilm sabab min asbabi sa'ati rizq, ni moja katika sababu ya Mwenyezi Mungu kukufungulia riziki yako na kukuwekea riziki ambayo itakuwa ni pana, kutokana na mafundisho haya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo wale wanaosaidiwa na wale wanaofanyiwa ihsan, mmoja wao ni tulab alilm, na ihsan ila talib alilm, na ihsan kwa wanafunzi wanaosoma alilm shar'i, ni sababu ya muislamu Mwenyezi Mungu kumruzuku hata kama unafanya kazi. Kwa hivyo huko ukifanya kazi na huko unamsaidia yule anayesoma, mtume alayhi salatu wasalam anakuambia la'alla katurzaq bi, Mwenyezi Mungu anakuruzuku kwa sababu ya yule talib alilm, na Mwenyezi Mungu anakufungulia riziki yako. Kama ni biashara, Mwenyezi Mungu anaiendeleza. Kama ni pato lako liko ni dogo, lakini ukija ukimsaidia talib alilm shar'i, Mwenyezi Mungu pato lako analifanya kuwa ni kubwa. Wa hakadha ayuha alikhwa.
alafu wanazuoni wakataja baada ya hapo maneno mengine ambayo pengine kwa sababu ya wakati hatuweza kuyataja yote. Akasema fi hadha alhadith dalil ala jawazi an yatruka alinsan shughla ad-dunya wa an yuqbila ala talab alilmi wal amal wat tajarrudi li zad al-uqba. Haya maneno ya al-allama Ali al-Qari anasema katika hadithi hii dalil ala jawaz an yatruka al-insan shughla ad-dunya. Hadithi hii ni dalil ya kwamba muislamu anaweza kuachana na mambo ya shughuli za dunia, wa yuqbil, na aelekee kikamilifu ila talab al-ilm wal-amal, aelekee katika talab al-ilm wal-amal bihadha al-ilm, wa at-tajarrud li zad al-uqba, na ajitolee kikamilifu kwa sababu ya zawadi na kazi au mambo atakayoyabeba fi yawm al-qiyamah au yawm al-akhir. Ameitoa wapi maneno haya al-alama Ali Mulla Qari? Nitakamana na hadithi hii kwamba mtume Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala humfungulia na humruzuku hata huyu ambaye ni talib al-ilm. Jambo la mwisho la ikhwan tutalitaja ili tumalize maneno mlango huu leo tukikamilisha inshallah ta'ala, halafu tutakuja katika halaka nyingine itakayokuja kwa kuanza maudhui mapya au sehemu inayofuata baada ya hadithi hii ya mtume alayhi salatu wasalam. Sababu ya mwisho ambayo ni sababu thamin min asbab rizq tukikamilisha ni an-nikah, kuoa. An-nikah ni sababu miongoni mwa sababu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kumfungulia Muislamu rizq. Ad-dalil ni aya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala fi surati An-Nur aya 32. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema وأنكحوا الأيام منكم والصالحين من عبادكم وإمائكم إن يكونوا فقراء يغنهم الله من فضله والله واسع عليم. هي آية سورة النور آية 32. نزمك سبحانه وتعالى نسمى وأنكحوا الأيام, والأيام جمع الأيم, والأيم هو من لا زوج له أو من لا زوجة من لا زوجة له au man la zawja laha, ni yule mtu ambaye hajaoa, hana mume au hana mke. Hadha yusamma aim jam ayama. Wa uzeni wale walio ayama singles au wale mabachela ambao hawajaoa au wanawake ambao hawajaolewa, wa uzeni. Tayib, lakini alkhitab taban huna muwajjah ghaliban ala alazwaj, kwa sababu wao ndio wanaobeba majukumu ya kuoa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema wa uzeni. Al-ayama minkum wa salihina min ibadikum wa imaikum. In yakunu fuqara, wakiwa ni mafakiri. Yughnihim Allahu min fadlih. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atawa kundulia na kuwapa katika riziki yake. Wallahu wasi'un alim. Katika aya hii tafsiri yake anasema mwanachuoni al-allama as-sa'di rahmatullahi ta'ala alayhi fi tafsiri, anasema qawluhu ta'ala, neno lake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yughnihim Allah min fadlih, fihi katika aya hii hathun ala at-tazawuj. Aya hii ndani yake kuna msisitizo na mkokotezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala juu ya wanadamu au juu ya Waislamu kuoa. Mwenyezi Mungu anawahimiza Waislamu kuoa aya hii. Jambo la kwanza, fi hathun ala tazawuj wa wa'd, na pili ndani yake kuna wa'd lil mutazawwij, kwa yule anayeoa, bil ghina ba'da al faqr, ahadi juu ya yule anayeoa ya kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atampa na atamkundulia katika riziki yake na kumfungulia, ba'da al-faqri, baada ya ufukara na umaskini. Kwa hivyo hadhi al-aya tadhammanat amrayn, al-amr al-awwal hath ala madha, hath ala tazawuj, wal-amr al-thani yaqulu Sa'di wa fihi hathun
وفيه وعد للمتزوج نكون أهادي ndani yake kwa yule anaeoa أهادي ya nini bil ghina بعد الفقر أهادي ya ghina ya kutosheka Mwenyezi Mungu atakutosheleza utatosheka kabisa ulikuwa una dhiki na mambo ya taabu na mambo ya shida sasa wewe unadhani kwamba ile kuoa ndio itakuletea balaa zaidi na uzito hata wengine wanasema kuoa nini ba mzigo bwana mzigo mzito mimi mwenyewe kisha asema kishahara hata huyu ni mshahara mimi mwenyewe kishahara changu ni hicho alafu yeye hajaoniambia ni mzigo sasa niangalie mambo yangu au niangalie mambo ya yule mwenzangu atakayekuja la قال الله تعالى ان يكونوا فقراء يغنيهم الله من فضله ومنزل من انطوا وعد لمن هذا الوعد للمتزوج وعد بالغنى بعد الفقر الدليل الثاني من السنه ketika sunnah vilevile ma akhrajahu al-imam at-tirmidhi fi sunanihi bi isnadin hasan an abi huraira radiyallahu anhu حديث يا امام الترمذي البوكي امام الترمذي في سننه باسناد حسن عن ابي هريره رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم ابو هريره امسما ثم عليه الصلاه والسلام امسما ثلاثه حق على الله عونه وقت اين ثلاثه وقت سامبولي ثلاثه ثلاثه يعني ثلاثه اصناف وقت اين ثلاثه ni haki juu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuwasaidia kwa kila njia thalath watu aina tatu tume alayhi salatu wasalam akawataja wa kwanza na wa pili atuwafanyie sharh kwa sababu ya time wa kwanza almujahid fi sabilillah wa thani almukatib alladhi yuridu alada athalith ndio huyo mahali shahid wan nakih الذي يريد العفاف الناكح الذي يريد العفاف نيوله anayeoa ambaye kwa ndoa hiyo anataka kujistiri muislamu anapoweka nia na azma ya kuoa kwa ajili ya kujistiri na kwa ajili ya kuchunga heshima yake na kwa ajili ya kulinda amri za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala afa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yuinu haqqun 'ala Allahi 'aunuhum ni haki ni ahdi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameikata na kuipitisha kwamba atawasaidia wewe bora weka tu ndani ya nafsi yako azma na weka iman na weka yaqeen annani atazawwaj au uridu an unkih لانني اريد العفاف mimi nataka kujilinda sio zile ndoa za vijana leo za juu kwa juu zile ambazo vijana huoa lakini sio nia yake ya kujilinda au kujistiri au kutekeleza sunna ya mtume alayhi salatu wasalam kwa sababu zingine kama ni kuoa kwa sababu zingine hakuna ahdi ya Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala sababu hii ahdi imekuja bi shart yuridu al-afaf kama wewe nia yako umeweka mimi nataka kujua kujilinda basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mtume alayhi salatu wasalam anakuambia ondoa hofu ondoa hofu ndani ya moyo wako kwamba kuna umaskini mimi sina pesa nilizonazo hazitoshi pato langu dogo mshahara wangu wa kubambanya bambanya kazi yangu ya kutega tegea namna hii au kazi ya kibarua la takhaf wala tahzan وعد من الله عز وجل ثلاثة حق على الله عونهم فقال الناكح الذي يريد العفاف نهوكو كتك سورة النور من يزمك سبحانه وتعالى نقوم بيا إن يكونوا فقراء يغنهم الله من فضله ناك سيما ابن عباس رضي الله عنهما رغبهم الله في الزواج ووعدهم بالغنى يزمك سبحانه وتعالى أليو سستيزة na amewahimiza waislamu ili kuoa na huko amewahidi ghina na kutosheka na kujitosheleza kwa hivyo hii hofu walionayo vijana wetu leo wengi na mambo ya kuogopa ogopa na mambo ya kuweka ya kurudi nyuma katika masuala ya kuoa kwa sababu ajiuliza mara 10 na mara 20 na mara 100
hizi pesa nilonazo zitatosha au hazitoshi, riziki itatoka wapi? Mwenyezi Mungu anakuambia mambo ya riziki niwaachie mimi. In yakunu fuqara yughnihim Allahu min fadli. Halafu iangalie aya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala imemalizika vipi. Kaifa khutimat al-aya? Ha? Wallahu madha wasi. Wallahu wasi. Mwenyezi Mungu amemaliza aya yake kwa kusema wallahu wasi. Ma maana wallahu wasi? Qala As-Sa'di rahimahullah fi tafsiri. Wasi ay kathirul khair. Ni mwingi wa khairi. Mwenyezi Mungu ni mkwasi. Mwenyezi Mungu ni tajiri wa matajiri wa matajiri wote. Hakuna utajiri unaoshinda utajiri wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wewe hofu yako iko wapi? Wewe hofu yako iko wapi? In kunta ta'lam anna Allah azza wa jalla wasi. Hofu yako iko wapi? Kisha nakwambia Alim. Alim bimasalih ibadihi. Alim Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni mwingi wa ilmu na ni mjuzi zaidi, anajua masalih al-ibad. Na anajua kila moja atamfungulia riziki yake kwa sababu gani au kwa hikma gani. Ja'alani Allahu iyyakum min alladhina yastami'una al-qawl fayattabi'una ahsana. Wa sallallahu wa sallam ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.